Luxury Council has opposed the port privatization move championed by the government. KEMNA Chairman Sheikh Juma Ngao says that the move is ill-advised and unprocedural since there has been no public participation. Now, according to the officials, the local political leadership was not aware of the move, thus raising many questions. Gachagua, anzeni kubinafsisha kwanza majani chai na kahawa, pyrethrum binafsisheni, viwanda vya miwa binafsisheni, na wale kuku wako nauza na mayai wale, mheshimiwa William, wale kuku na mayai pia wabinafsishe. Tafuta mtu wewe mkando umbinafsishie hao kuku wako na mayai, wewe waangalia na macho tu. Kama hiyo ndio maendeleo, ukishamaliza huko sasa njoo hapa pwani utaambiwa taka bandari yetu. Na hii bandari kwanza walimshauri nani binafsishwe? Who was consulted? Was there a public participation? Who was consulted? Kuhusiana na ahadi ya rais ya kuregesha huduma za bandari katika bandari ya Mombasa, mimi naona nzidi kugonga msumari. Hakuna huduma zilizorudi, na samaye kuna nafuu pengine ana benefit yeye. Mimi ninachokiona ni moja kwamba ni kuhujumu wengine. Kuna kina Hassan Alijoho walikuwa kwa wakihudumu katika shirika lao lile la pale bandarini la upakuzi. Kilichopelekea ni kwamba hata ile tenda imeshilia kunyang'anywa na imehusisha mpaka serikali ya Southern Sudan kwamba wanyimwe ile tenda ile na itolewe tena kwa watu wengine. Now, as a way of improving